Kai, nilikuambiaje? Kamia. Kuja hapo kus. Ukuji Sky. Kaa hapo na siamki, sikukuji mimi. Kamia. Stop sleeping, amka. Stand up. Sky. Come here, ghost. Onki. Capo. Ask Kukuji, Kuja Sky. Come here. Sky. Unafanya nini? Sky, unafanya nini? Acha kuniangalia. Sky. Come here, boss. Bia kodi kapo japo. Amka boss. Kodi kapo, come here. Sky. Sky. Hello, ghost. Amka, ghost. Come here. Oh, nakwambia amke ukuje hapa. Sio, amka. Sky. Hello, ghost. Kapo.